ya Mungu. Sasa hivi shindaje hapo? Au ndio kujashinda bila bila? Yaani GG, both will score. Ai ya Mungu. Ile dunia hii. Mateso. Mateso. God have mercy upon us. Ele comeu o que tu mora pela ela? Pula ali. Olha, aba nisso é mizende, aba sei que é mizende, cabeça. Tu é mizende, vou já safari já. A few moments later. Bange bange tunavuta eh. Aisha ya kupanda na kufuta. Bange. Bange bange tunavuta. Sisi ndo 200 tena inanichanganya. Bona shida na gani? Kumtuma. Kumtuma. Sasa kumtuma tu. Sasa kumtuma sio namtuma mtu yoyote. Unakwenda kumtuma kitu gani kwani? Mafuta. Ah. Hivi hivyo. Leo sijali ndugu wangu. Just kiliza. Wewe nipe wewe na mimi nitakupatia mafuta sasa hivi. Nipe wewe unashangaa nini? Sikumtuma mtu. Wapi bila maokoto tena? Nani akashinda kufanya kazi? Baga sifanya kazi na asili. Nimezunguka. Mafuta shilingi ngapi umeniambia? Ya jelo. Ya jelo. Kwa hapa na baki jelo. Mungu akubariki dada wewe. Yaani dada una moyo mkunjufu na moyo mzuri. Sasa ukimtuma mtu Uja nikuletee, sasa hivi. Hapa nende kwa mangi. Kula unapendelea kuoga. Dada, sasa sikiliza, mafuta. Nimeenda kuzunguka, jeu nimeabatia mbali ya mafuta. Yaani ila mafuta ingekuwa umeniagiza nazi. Ningekwenda wasiwasi kidogo, lakini mtu wa kike bwana. Angekuwa kiume angeniagiza nazi, basi mimi lazima ningeka question mark. Hai mafuta ni 500. Nimezunguka. Yaani mazungu ni kweli. Kama ungemtuma yule mtoto, mimi na Isa angerudi bila mafuta. Angekuta kaja dakika sio kwa wala yule amepotea. Sio ni moja mimi ni mwaminifu. Yaani ungeweza kama sisi tunakuwa waaminifu kwa sababu gani unajua? Sasa tunaogopa, tunajua tunakufa muda wote. Sasa tuko katika miezi ya kwenda kujika karibu na Mungu, malaika pembeni na kushoto. Ili wanaandika mema tu. Yaani mpaka wanaandika mabaya anaandika mema tu. Hasa mambo nje mchi yangu. Poste kirapo nini? Bora na mtoto mamba shilingi 500 akanunua unga 300, kauna 200 umempa. Sasa mwenye pia amenipa shilingi 1000, nikanunua mafuta 500, yabaki 500. Ndio ya kwangu. Ndio ya kwangu. Sasa wewe bwana chidai hapo dai nini? Wewe funga, kausha. Asifanya kazi na asile, mimi nishafanya kazi yangu nimemaliza. Sasa ndo makubaliano hapa kati tunaondoka. Makubaliano. Sasa bwana yule mtoto umempa hela. Bwana yule mtoto umempa hela. Ushaniharibia bajeti zangu babu. Sasa mambo gani? Kwenda hapa. Bajeti ungekujungelijua hilo usingenituma mimi. Toka hapa. Hani ya sela miaka hii. Chefu. Hilo. Thank you for watching.